Sikia maneno ya Kofi. Nataka kuambia wa Kenya, TV yote muangalie nini ilifanyika. Mimi nilikuwa hapo. Raisi kwanza alikuwa Addis Ababa. Akarudi. Na hile ambaye ilikuwa amefanyika because alikuwa amewachia William ushikani. Nini alifanya? Alikuwa, that was 2017. Alikuwa ameleta bunduki. Kwamba wakati ambaye election inafanyika na watu wanauana, alikuwa ameleta bunduki na watu ambao walitusaidia ni kwanza intelligence ya Africa, US walitusaidia, Israel watusaidia na Rwanda walishika mtu mwingine. Vile alikuja akaambia mheshimiwa Uhuru, tunataka hii maneno iendelee, mimi niuze bunduki yangu. Wakasema bunduki, Uhuru akakataa. Ndiyo sababu akashikwa na hasira, kwa sababu yeye anajali maisha ya kuwa wananchi, lakini sio watu wengine. Saa hii ameleta bunduki, ziko huko central na kila mahali. Vijana, vijana, mukiona, mukiona, munataka mchukue hizo bunduki na mumalize.